And but you who is already in the marriage, leo unaenda kupata mbolea. You are going to get a manure. Jamani, mbolea ni ya muhimu kwenye ndoa. And manure is very important in the marriages. Sindio jamani eh? Huyu mama wakati anafundisha alisema hivi. When this mama was teaching said this. Baba kuna kitu anapenda sana. There is something that my husband loves. Naamini kabisa kesho tutakuwa na vipindi viwili. I know tomorrow we are going to have two sessions. Kwa hiyo tutakuwa na wamama peke yao. We are going to have mamas alone. Na wanaume watakaa peke yao. And the men are going to sit alone. Kwa hiyo anaenda kutupa siri nyingi za ndoa. So she's going to give us a lot of secrets in marriages. Lakini pia Mike Kembo ataenda kutupa siri nyingi za kukaa na wake zetu. But also Pastor Mike Kembo is going to give us a lot of secrets on how to stay with our wives. Jamani, Mungu atufanye nini sasa? What else do we want God to do for us? Mimi nimebarikiwa sana. I am really blessed. Naomba nilete salamu kwenu kutoka kwa baba yetu na mchungaji wetu Kanemba. May I please take this opportunity to bring the greetings from our father, Pastor Dustin Kanemba. Hayuko na sisi hapa lakini yuko mahali kwa jukumu fulani ila kesho tuko naye. He's not with us here because he has some duties to attend, but he will be with us tomorrow. Kwa kweli amebarikiwa sana na uwepo wenu leo tena. He is really blessed with your attendance today. Na amesema niwaambie moyo wake sasa umeingia Mbeya. And he has told me to tell you that his heart is full for Mbeya people. Basi naomba nimlete kwenu Mike Kembo pamoja na mke wake. May I please take this opportunity to bring Mr. Mike Kembo along with the wife? Jamani, Biblia inasema atakupa wa kufanana naye. The Bible says that he'll give somebody who resembles you. Si mnaona wanafanana eh? You see that they look alike. Asante. She made me wear it. Amenifanya nivae hivi. A good husband listens to his wife. Mume mzuri anamsikiliza mke wake, pata hiyo. We'll open up with this. Tutafungua na hili. Proverbs 18:22 says, Mithali 18:22 inasema, he who finds a wife finds a good thing. Yeye apataye mke apate kitu chema. And obtains favor from the Lord. Na anajipatia kibali kwa Bwana. I just want to remind you men that you have found favor because you have a wife. Nataka niwakumbushe wanaume jamani, mmepata kibali kwa sababu mmepata wake. You may not feel that way every day. Unaweza usione ukaihisi hiyo kitu kila siku. But the word doesn't change. Lakini neno halibadiliki, wa baba piga miluzi. Amen. Mbona mseme amina? And for all of you who are single. Na kwa ninyi ambao bado mko hamjaoa. For all the men who are single. Kwa wanaume wote ambao wako single bado hawajaoa. You have to find the right wife. Lazima utafute mke sahihi. To have favor from God. Ili upate kibali kutoka kwa Bwana. So wait on the right one. Kwa hiyo sisi tupo kwenye upate mtu sahihi. Don't be in a hurry. Usiwe na haraka. Is she a faith-filled woman? Yeye ni mtu ambaye mwanamke aliyejaa imani. Is she full of the Holy Ghost? Yeye amejaa Roho Mtakatifu. Hallelujah. Hallelujah. Does she love God? Yeye anampenda Mungu. I tell Jada all the time. Mimi wanamwambia Jada mara zote. I say Jada. Namwambia Jada. You are so pretty. Wewe ni mzuri sana mrembo. Wanampigi kelele jamani za shangwe. Yeah. And you're so smart. Na wewe yani umenyoka, yani upo vizuri. But I have a question. Lakini nina swali. Does that make you pretty smart? Yeah, hiyo inakufanya uwe smart zaidi. She's both smart and pretty. Kwa kweli ni mzuri na amenyoka. But the Bible says that he that finds a wife. Lakini Biblia inasema yeye apataye mke. When God brings you together. Mungu anapokukutanisha pamoja. You obtain his favor. Napata kibali chake. The favor's not just on the man. Kibali hakipo tu kwa wanaume. But the favor comes on the man and the woman. Kibali kinakuja juu ya mwanamume na mwanamke. And that's important for us to remember. Na hicho ndicho kitu cha muhimu kwa sisi kukumbuka. It's important for the wife to remember. Ni muhimu kwa mwanamke kukumbuka. That she has favor. Kwamba anacho kibali. Because she has a good husband. Kwa sababu ana mume mzuri. Hallelujah. Hallelujah. So it works both ways. Kwa hiyo naomba uangalie hizo njia zote mbili. Amen. Well, we're going to talk about things you should not do. Kwa hiyo tunataka tuangalie vitu ambavyo hupaswi kuvifanya.
The first thing is don't talk in code. Does that make sense? Don't talk in another language. Yeah. Usionge kwa namna tofauti. Yeah, it's easy to if you've been married any time at all. Na kama umeoa au umeolewa kwa muda fulani. Men and women do not speak the same language. Mume na mke hawaongeagi lugha moja. Women see life different than men see life. Wanawake wanaona maisha kwa namna tofauti na vile ambavyo wanaume wanayaona. And a lot of times when I'll say to Jada. Na mara nyingi namwambia Jada. Would you like to go out to eat? Yeah, unaweza unapenda tutoke nje twende tukale? She'll say, sure. Anaweza akasema sawa. But that does not necessarily mean yes. Lakini hiyo haimaanishi kwamba amesema ndio. You got to read between the lines. Lazima usome hapo katikati ya mistari vizuri. So I need to ask a few more questions. Kwa itabidi nimuulize maswali mengine zaidi. Because we speak different language. Kwa sababu mimi na yeye tunaongea lugha tofauti. On Fridays. Siku za Ijumaa. At the end of a week. Mwisho wa wiki. I want to go out with people. Mimi napenda kutoka kwenda nje na watu. I want to go enjoy other people. Nataka kwenda kufurahi na watu wengine. And I want her to go with me. Na mimi nataka mke wangu aende na mimi. But she likes to take Friday night off. Lakini yeye anataka kutumia zile Ijumaa na Jumamosi au weekend kupumzika. She doesn't want to go anywhere on. Hataki kwenda sehemu yoyote hizo weekend. She wants to sit at home. Anataka kubaki nyumbani. And be quiet. Na kutulia. So when we were young in our marriage. Kwa wakati tupo wadogo kidogo kwenye ndoa yetu. I would say, "Hey, I just invited some friends to go out to eat." Au nilikuwa namwambia, "Unajua mimi nimealika watu tutoke kwenda tukale." Like 12 people. Anaweza akaalika hata watu 12. And usually to my home. Na mara nyingi anawaalika waje nyumbani kwangu wakati mimi nataka kutulia. And she would look at me. Na alikuwa anaweza akaniangalia. And this is what she would say. Na hiki ndicho ambacho angeweza kusema. That's great. Hiyo ni nzuri. Akiwa kauzu. That meant I was in trouble. Hiyo ilikuwa inamaanisha hapo tayari nipo kwenye matatizo. That meant she was not in agreement. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba hakuwa amekubaliana na hicho. It took us years to really figure out what those situations were about. Na ilituchukua miaka mingi kuja kuelewana au kuelewa kwamba hizi hali ambazo tunakutana nazo za utofauti zinakuaje. It took us years to figure out that at the end of the week we revitalized differently. Na tulichukua muda kugundua kwamba sisi mwisho wa wiki kuna namna tunaendesha maisha yetu tofauti. His personality gets re-energized around people. Huyu utu wake unapata nguvu akiwa na watu. My personality is people take a lot of energy from me. Mimi utu wangu ulivyo ni kwamba mimi watu wengi wanachukua nguvu kutoka kwangu lakini yeye anapata nguvu kutoka kwa watu. So at the end of the week I'm done with people. Kwa hiyo mimi ikifika mwisho wa wiki Ijumaa nakuwa nimeshamalizana na watu. Nataka nitulie. And he wants to go hang out with a bunch of people. Lakini huyu anataka kwenda kuninginia huko nje na makundi ya watu. But what you have to do is start communicating so that you can find a good balance. Kwa hiyo sasa inachotakiwa kufanya ni lazima muwasiliane ili mpate uwiano. Listen to this scripture in 1 Corinthians 14. Naomba usikilize kwenye haya maandiko wa Korintho wa kwanza sura ya 14. Beginning in verse number 7. Wa Korintho wa kwanza 14 mstari wa 7. Even things without life. Hata vitu visivyo na uhai. Whether a flute or a harp. Vitoapo sauti ikiwa ni filimbi. When they make a sound. Okay, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi vitoapo sauti. Unless they make that distinction in the sound. How will anyone understand it? Okay, nitasoma wa Korintho wa kwanza 14:7 Biblia inasema hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti ikiwa ni filimbi ikiwa ni kinubi visipotoa sauti zilizo na tofauti itatambulikaje ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kwa kinubi? Read verse 8 too. Mstari wa 10 na okay, mstari wa 8 pia inasema kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana ni nani atakayeifanya tayari kwa vita? So when a trumpet makes a sound. Kwa hiyo baragumu inapotoa sauti. In the olden days. Katika zile siku za zamani. It would be a sound for battle. It would be a sound of warning. Ilikuwa ni sauti ya kuwaonya watu kwamba jamani kuna vita.
They would play it at a certain key. Walikuwa wanaipiga katika sauti fulani hapo katikati. So that when everybody heard it. Kwa hiyo kila mtu akisikia. They knew it was time for battle. Wanajua kwamba huu ni wakati wa vita. They would grab their shield and their spear. Wangebeba mishale yao na ngao zao. And they'd be ready for battle. Na wangekuwa tayari kwa ajili ya vita. When husbands and wives can converse with one another. Kwa hiyo mke na mume wanapokuwa wakiwasiliana hapo. We can oftentimes speak different language. Tunaweza tukaruhusu muda uongee lugha tofauti. And we have to learn how to speak to one another. Na lazima tujifunze namna ya kuongea katikati yetu. So that she understands what I'm saying. Kwa hiyo ili aelewe kile ambacho nakisema. And I understand what she's saying. Na mimi nielewe kile anachokisema. Because if we don't understand, kwa sababu kama hatutaelewa, it causes constant friction. Inaleta mgongano hapo katikati. It's a hard thing to handle. Ni kitu kigumu kidogo kukibeba. So this might not be for all men and women, but generally speaking, women like to talk out their problems. Na unajua inaweza isiyo kwa watu wengi au kwa wanawake na wanaume, lakini sisi wanawake tunapenda kuongea matatizo yetu. Whereas men like to, what they say, go to their cave and work it out in their own head first. Wanaume wanakila wanachokisema kwamba wanaenda kwenye pango lao na kuongea na vichwa vyao tofauti na sisi wa mama tunasema. So what happens is you've got two different people trying to work out problems in a completely different way. Kwa hiyo hapa tunachokiona tuna makundi mawili ya watu ambao wanajaribu kufanya matatizo yao au kuyaleta matatizo yao kwa njia mbili tofauti. A lot of times women will work through something just by going through the talking of it. Kwa hiyo unajua wanawake tunaweza tukafanya kitu au tukashughulikia kitu kwa kuendelea tu kuongea. Whereas men, like I say, want to separate themselves and try to figure it out themselves. Wakati huo wanaume wanapenda kujitenga wakiendelea kutafakari kwenye vichwa vyao. What Mike figured out, even though he doesn't love it. Na kile ambacho Mike atakigundua hata kama hajakipenda. As he sits there, anapokaa kule, I talk and work it out. Na mimi yeye atakaa huko atajitenga, mimi naendelea kuongea na kitafanya kazi. Now in the beginning he used to try to make the solution and tell me what I needed to do. Na mwanzoni alikuwa anajitahidi kutoa masuluhisho na kuniambia mimi ninachopaswa kufanya. How many women get real irritated about that? Wanawake wangapi wao wanakasirishwa sana na mambo ya wanaume anakuambia fanya hivi. Oh, tunyoshe mikono jamaa. I don't want to admit. Oh, they're laughing. I see your hand over yeah. there. Yes. So we want to just talk our problem out. We don't really want them to answer back. Unajua sisi tunapenda kuongea matatizo yetu lakini hatutaki wao watujibu. Husbands, this is what you do when your wife is talking it out. Wanaume, hiki ndio ambacho mnatakiwa kufanya wakati mke wako anaongea. Uh-huh. Oh. Really? Ndio kweli. Uh-huh. And she will be very happy. Na nikwambie huyo mwanamke atafurahi sana. Wewe muitikie tu. All right, hold on. Men, we want to fix it. Unajua sisi wanaume tunataka kusuluhisha mambo. If you do this, it'll work out. Kwamba ukifanya hivi utatoboa. Not gonna work. Haitafanya kazi. So I sit there and listen to her. Kwa mimi nilikuwa nakaa hapo na kumsikiliza tu. Oh wow. That's terrible. Oh, hiyo mbaya sana. I'm so sorry. Ah, pole sana. Sounds good. Ah, hiyo inaonekana nzuri hiyo. Now let's go eat. Kwa twende tukale sasa. Put your phones down while you're doing that too. Naomba baba weka simu zako chini unapoitikia, sio unaitikia huko una chat. You know they say there's a book called men are like waffles. And women are like spaghetti. That's right. That's how our brain works. Spaghetti, it's noodles and everything all mixed together is the way our brain works. Okay, wanasema hivi kuna kitabu kinasema kwamba wanaume wenyewe wapo kama mbwa mwitu. Yaani wao wanashambulia lakini sisi wanawake jamani neno gumu. Yaani sisi ni kama tambi laini yani zile ukiweka tambi, si unazifahamu tambi? Ukiweka kwenye maji yani zenyewe zimelegea tu zinazunguka. It's part of the multitasking where we're working it all out mixed together. Yaani ni sehemu ya namna ambavyo tupo. Sisi tunafanya kazi tukiwa tumechanganywa hapo. Tambi zinazikorogwa tu ndio hivyo tunavyofanya kazi. And men's brains are set up like sections like in a waffle. Na wanaume vichwa vyao vilivokani vimekaa vimetulia kwenye kitu hichi kimoja. They want to work on one little section at a time. Wanataka kufanya kwenye kieneo kimoja tu kwa wakati mmoja. Usimkologe kama tambi. So
At the end of the day, kwa hiyo mwisho wa siku, I walk in the house. Mimi naingia nyumbani. And Jada says, na mke wangu anasema, hello honey. Ah, hello mpenzi. How was your day? Siku yako ilikuwaje? And my response is, na mwitikio wangu ni huu. Good. Nzuri. No, tell me what went on. Na niambie nini kitaendelea. Had some appointments. That's it. Ndio imeishia. I'm working one block at a time. Mimi ninatenda kitu kimoja kimoja. But if I walk in and say to her, na lakini mimi nikiingia nyumbani na kumwambia, Jada, how was your day? Jada, siku yako ilikuwaje? It goes for an hour and 30 minutes. Yani anaweza kanielezea siku yake iliendaje kwa risali moja na nusu wakati mimi nimejibu tu nzuri. She starts telling everything. Na yani anajaribu kufafanua kila kitu. And it all sounds like it was one event. Na yani inavyoonekana yote kama vile ilikuwa ni tukio moja. But it happened all day long. Lakini kimetokea siku nzima. And I'm totally confused. Na mimi huwa nachanganyikiwa kabisa. We have made it 42 years in marriage. Na sisi Mungu ametupa neema tumekaa miaka 42 kwenye ndoa jamani makofi. Amen. Amen. I had to learn how to speak spaghetti. Na mimi ilibidi nijifunze jinsi ya kuongea na hizi tambi. And I did have to learn to take sections at a time, knowing that he's only going to tell me one part. Na mimi ilibidi nijifunze kushughulika na kitu kimoja tu nikiwa naye kwa sababu yeye anashughulika na kitu hiki sio nimpelekee mambo lumbesa. Now there was a real funny event that happened when we first got married. Na kuna tukio fulani ambalo lilitokea la kuchekesha kidogo tulipokuwa tumeoana. Like the honeymoon, right after yeah, honeymoon. Yeah, right after the honeymoon. I mean, we're talking, we're 4 days in. Yani tumetoka fungate tuna siku 4 tu. And I had to go back to work. Na mimi nililazimika kurudi kufanya kazi. And I have not been getting any sleep. Na kiarisia nilikuwa sijapata usingizi kwa muda mrefu. And so at night. Wait a minute, you have to picture this. Okay? Naomba upate picha ya hichi kitu. Let's tell the beginning of the story. Naomba tuanze mwanzo wa habari ili iwe tamu sasa. Sawa. He grew up in a military home. Huyo amekuwa kwenye nyumba ya kijeshi. Which means that he had to make his bed like a military person. Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya mambo kama mjeshi ni sheria amri. So he learned to sleep in his bed. Kwa hiyo alijifunza kulala kitandani. So the sheets wouldn't get messed up. Yaani alikuwa analala kijeshi ili mashuka yasivurugike. He would sleep under the covers and put them down like this, like he was a dead person. Yani alikuwa anaweza kalala amenyosha miguu hapo kama mfu, kama maiti. No moving. Hakuna kusogea. At all. Hatikisiki kabisa. So when we got married, kwa hiyo tulipooana, I gotta tell you, I did not marry a woman the same way as me. Naomba niwaambie mimi nilioa mke ambaye hafanani na mimi. This lady was a washing machine in the bed. Naomba niwaambie huyu mwanamke alikuwa ni kimashine inayozunguka tu hapo kitandani kama vile mashine ya kufua nguo. She would steal the covers, throw them back, steal them again, throw them back, steal them again, throw them back. Yaani alikuwa anafuruga mashuka anageuza nayo huko anayabinua kushoto kama vile anafua. I thought I was in a fight every night. Yaani niliona kama vile nipo napambana napigana kila siku. So I finally told her. Kwa mwishoni nikamwambia, I got to get some sleep. Mimi nataka nipate usingizi. And I said, na nikamwambia, oh honey. Ah mpenzi. I'll sleep on the floor tonight. Mimi nitalala kwenye sakafu leo. And I said, okay. Na mimi nikamwambia sawa, lala chini ili na mimi nilale. Hallelujah. Hallelujah, Mungu ameniona. So the next morning, kwa hiyo asubuhi inayofuata, I woke up on the floor. Nikajikuta nimeamka niko chini kwenye sakafu. And I cried because I said, well, honey, I thought you would ask me back in the bed. Na nikawa nalia nikasema mpenzi nilijiota nibembeleza nirudi kulala kitandani nimelala kweli kwenye sakafu hakuna kubembelezwa. I needed some sleep. Nikamwambia hapana mimi nilikuwa nataka kulala. Amen. Amen. Eventually we got this we got it worked out. Lakini baadaye tulipata suluhisho ya hilo. Tunalala wote, hatutengani. This is part of the difference that men and women find with each other. Na hii ndio aina ya tofauti ambayo mwanamke na mwanaume wanajikuta wanakutana nazo hapo katikati. We do tend to be attracted to the opposite personality. Na wakati mwingine tunajikuta tunatamani kuvutiwa na utu ambao sio wa kwetu ambao ni wa mtu mwingine. So when we come together in this marriage,
They were real cute before the marriage. Kwa hiyo tunapokuja kwenye hii ndoa sasa tunajikuta tunaingia kwenye mfumo mwingine. All these differences were really cute. Na haya okay, tukiingia kwenye ndoa, haya mapungufu yote matofauti yote haya yanakuwaga tu mazuri tunavumiliaga tu. But if you're not careful, they're going to be the most irritating things lakini, in your marriage. Lakini usipokuwa makini, haya mapungufu ambayo unayaona ni mazuri mwanzoni yatakuwa ni kero baadaye. We have learned to laugh at those differences. Sisi tumejifunza kucheka katika zile nyakati za tofauti zetu. We've learned to compromise on those differences. Tumejifunza kukabiliana na hayo matatizo yetu au tofauti zetu. And that's why it's important that we learn how to communicate to one another. Na ndio maana ni muhimu sana tunatakiwa tujifunze namna gani ya kuwasiliana sisi kwa sisi. And speak the same language. Na kuongea lugha moja. The Bible says husbands. Biblia inasema waume. Love your wife. Wapendeni wake zenu. As Christ loves the church. Kama Kristo alivyolipenda kanisa. It did not say as he used to love it. Haisemi kama alivyokuwa analipenda. It says as he loves it. Anasema kama anavyolipenda. And this is all part of the process. Na hii yote ni sehemu ya mchakato. Learning how to do these things. Kujifunza kufanya hivi vitu. Speaking the same language. Kuongea lugha moja. Helps us to be able to overcome. Inatusaidia sisi kushinda. I want to love her like Christ loved the church. Mimi nataka nimpende kama Kristo alivyolipenda kanisa. But I need some covers at night. Lakini nahitaji kufunikwa wakati mwingine usiku. And so we've got all that worked out. Kwa hiyo tulifika mwisho tukasuluhisha mambo yote. And she wants to honor and respect me. Lakini yeye pia anatakiwa kujifunza kuniheshimu. It only works when it works together. Inatenda kazi kama ikiwa inafanya kazi pamoja. If you think about what it's really saying, you love your wife as Christ loves the church. Inasema hivi kwamba ujifunze kumpenda mke wako kama Kristo anavyolipenda kanisa. How did Christ feel, how does he feel about the church? Yeah, Kristo anajisikiaje kuhusu kanisa? He has an unconditional love for the church. Ana upendo usio na mipaka kwa kanisa. The church comes before anything else. Kanisa linakuja kwake mbele ya kitu chochote. And your wife should come before anything else except God. Na mke wako lazima aje mbele yako zaidi ya kitu chochote isipokuwa Kristo. Kwa mama vigelegele jamani. If you are loving your wife as Christ loves the church. Kama unampenda mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Then that respect that you crave will come automatically from her. Na hiyo inamaanisha kwamba heshima yako na yeye kukutii itakuja moja kwa moja, yani hautalazimisha utii kutoka kwake. Amen. So in the pecking order of God. Kwa hiyo katika ule mtiririko wa mpangilio wa kiungu. We love God first. Tunampenda Mungu kwanza. We love our wife second. Tunawapenda wake zetu baada ya Mungu. We love our children third. Tunawapenda watoto wetu sehemu ya tatu. And then comes the ministry. Halafu ndo inakuja huduma. Kwa mama vigelegele. Family was created before the church. Sikilizeni, familia zilitengenezwa kabla ya huduma. Well, even before the church. So a lot of pastors, listen to me. Wachungaji wengi naomba mnisikilize. You love your ministry more than you love your family. Mnapenda huduma zenu kuliko mnavyopenda familia zenu. That will hold no water with the Father. Na hiyo haitaleta muunganiko mzuri na Baba. When it comes to how God looks at us, ukikija kwa namna ambavyo Mungu anatuangalia, He looks at the man. Anamwangalia mwanaume. He looks at the ministry. Anaangalia huduma. He looks at the method. Anaangalia wale kusanyiko. So he's going to look at you first. Kwa hiyo ataanza kukuangalia wewe. And where do you fit in? Na unakula wapi? Love God. Mpende Mungu. Love your wife. Mpende mke wako. Love your children. Wapende watoto wako. Love your ministry. Penda huduma yako. In that order. Katika mtiririko huo. If you're out of order. Kama uko nje ya huo mtiririko. You're going to have problems in the home. Utakuwa na shida na changamoto kwenye nyumba yako. You'll have rebellious children. Utakuwa na watoto wakaidi. And you'll have a wife. Na utakuwa na mke. That's like a dripping faucet. Ambaye ni kama mke ambaye anadondosha damu. Better to live on a rooftop. Yani ni bora kukaa juu ya dari. Then with a contentious woman. Kuliko kukaa na mwanamke mwenye kelele. Hey, don't point at me. Usinyosheki dole. Illustrating the woman. Not me. So this is important for us to understand, Pastor. Kwa hiyo hili ni muhimu sana kwetu wanaume wachungaji kuelewa. Your church cannot hold you hostage.
Kanisa lako haliwezi kukuweka hapa yani kama limekuteka. Your first obligation is to your wife. Majukumu yako ya kwanza ni mke wako. Your second obligation is to your children. Majukumu yako ya pili ni watoto wako. And then you take care of your church. Baada ya hapo unakuja kushughulika na kanisa lako. We would not answer the phone during meal time. Sisi hatuipokeagi simu muda tunakula na mke wangu. Because I needed to be with her and with my children. Kwa sababu nahitaji kuwa na yeye na watoto wangu. So people knew after a while, don't call pastor. Kwa hiyo watu walijua kabisa kanisani kwamba msimpigie simu mchungaji. Because he's going to be with his family. Kwa sababu wakati huo anakuwa na familia yake. You know, that's what voicemail is for. Na unajua hiyo ndo maana kwenye simu kuna ile ujumbe wa sauti, si ndio? Acha ujumbe wa sauti nikimaliza nitasikiliza. Usinipigie. If someone is calling you at dinner time, it can wait until dinner is over. Kama mtu anakupigia muda wa kula chakula cha jioni, hiyo simu yake itasubiri mpaka chakula cha jioni kiishi. And this speaks to the women as well. Don't take your little girlfriend's phone calls ahead of your husband. Hii pia inaongelewa kwa wamama jamani. Sio mnachukua simu za marafiki zenu wakati mko na waume zenu. That must be a problem. Listen to me. Naomba mnisikilize. At dinner time, wakati wa chakula cha jioni, turn it off. Izime simu, zima. Set it down. Weka hapo chini. Don't text. Usitume message. You only have your children for a short time. Yes. Utakuwa na muda na watoto wako kwa muda mfupi tu. And if you want to pour something into them, na kama unataka kuachilia kitu juu yao, you have to do it when you're at home. Lazima ufanye hivyo ukiwa uko nyumbani. Hallelujah. Hallelujah. It's important. Ni muhimu sana. So one of the other things we want to talk about. Jambo lingine ambalo tunataka kuliongelea. If you want to do all three of them, five. Let's go with this one. Okay. Go ahead. This one is called Don't Throw Forks. That's number two. Number two. Don't throw forks. Fork is an eating utensil. Okay. Naomba tusitupe au tusirushe uma wa kulia chakula. The reason we say it this way is there was one Thanksgiving dinner, a holiday dinner. Na kwa nini tunasema hivi? Kulikuwa na ibada moja ya shukrani wakati wa likizo. And his mother had come from another state for a visit. Na mama yake Mike alikuwa ametoka kutoka mji mwingine kuja kututembelea. The whole family was there. Na familia yote ilikuwepo hapo. We're having this big dinner. Na tulikuwa na hii chakula cha jioni na au tulikuwa na mkusanyiko mkubwa. And I don't know what was in his head, but he kept agitating me. Na sijui nini kilikuwa kwenye ufahamu wake, lakini alikuwa tu ananisumbua, yani anani. I know that's hard to believe. Na najua hiyo ni ngumu kuamini. But I don't remember what it was about, but he just kept on and kept on. Na sijui sikumbuki ilikuwaje, lakini aliendelea tu kunikera, alikuwa ananikera. And I couldn't get him to stop. Na nilikuwa nashindwa kumzuia. So I just threw a fork at him. Kwa hiyo nikachukua tu uma, nikamtupia. She's violent. Unajua huyu ni mkorofi kidogo, yani mkorofi, elewa hivyo hivyo. It was a good thing I was not a good aim. Na uzuri ni kwamba sikuwa na shabaha nzuri. My mother-in-law, his mother, said to my sister-in-law later. Na mama mkwe wangu ambaye ni mama yake akamwambia wifi yangu baadaye. Did you see how that fork just flipped out of Jada's hand? Umeona ule uma ulivoruka kwenye mkono wa Jada? And my sister-in-law said, "And you thought that was an accident?" Na mama. Na wifi yangu akamwambia mama mkwe, "Na unafikiri ile ilikuwa ni bahati mbaya au kujichomoa ule alirusha?" But the point of the message is, lakini kiini cha ujumbe ni hiki. Be careful how you speak, because once words are out, you cannot take them back. Naomba uwe makini na kile unachokiongea, kwa sababu maneno ukisha yasema huwezi kuyarudisha kuyameza. Once that fork went, I couldn't take it back. Ule uma nilivourusha nisingeweza tena kurudisha uje kwangu. Now it's been a joke in the family all these years. Na imekuwa ni kama utani unaendelea kwenye familia yetu miaka hii yote. We get together as a big family and somebody will say, "Everybody put the forks away." Na imekuwa ni neno la utani sasa, kila tukikutana kwenye familia zetu wanasema, "Jamani, kila mtu weka uma chini, usitupe kama Jaida." And I don't encourage that you throw utensils at your family members. Na ninaomba na kuatia moyo msirushe vifaa hizi visu sijui uma kwa watu wa familia zenu. But it says in Proverbs 15:1. Na lakini nasema katika kitabu cha Mithali 15 sura ya mstari wa kwanza. A soft answer turns away wrath,
But a harsh word stirs up anger. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Yeah, the Bible says death and life are in the power of the tongue. Lakini pia Biblia inasema mauti na uzima ipo katika uwezo wa ulimi. So pastor. Kwa hiyo wachungaji. Wife. Wake. Use your words for the use of edifying. Tumia maneno yako kwa sababu ya kujenga. You know, soft answer turns away wrath. Unajua majibu mazuri au malaini yanaondoa ghadhabu. It keeps your spouse from getting stirred up. Inamfanya mwenze wako asi yani simchochee mwenze wako kufanya kitu kibaya. And like Jada said. Na kama ambavyo Jada amesema. Once the words come out of your mouth. Neno likishatoka kwenye mdomo wako. You cannot reach them and stuff them back in. Hauwezi ukalifikia tena ulikamate lirudi tena ulimeze. They hang in the air. Yanaendelea kuninginia hapo hewani. And they remain in our mind. Na yanabaki kwenye fahamu zetu. So be very careful about the words you choose. Kwa hiyo naomba uwe makini kwa maneno unayoyachagua. When you speak to one another. Unapoongea mnapoongea wote wawili. The Bible says we all stumble in many ways. Na Biblia inasema kwamba tunakwama au tunajikwaa katika namna tofauti. And anyone who's never at fault. Na kila mtu ambaye atakuwa hana shitaka au dhamira yake haimshtaki. In what they say. Na katika hao hawashtaki kwa kile wanachokisema. Is a mature person. Ni huyo mtu ni mkomavu. It's your mouth. Mdomo wako. I've gotten in trouble more with my mouth with her. Mimi nimepata matatizo mengi na kinywa changu na mke wangu. Than anything else. Kuliko kitu chochote. Well, yeah. Now Mike is a very easygoing guy. Unajua Mike yeye ni mtu ambaye ni mwepesi kuachilia mambo. He's very fun loving and happy all the time. Yeye ni mtu mwenye furaha na fly tu muda wote na wa vichekesho. But it took me a while to figure out that when he spoke to me harshly. Na ilinichukua muda kuelewa kwamba akiongea kwangu kwa ukali. Most of the time it had nothing to do with me. Na mara nyingi haihusiani na mimi. Something was going on at work or with another person. Unaweza ukakuta kuna kitu kilikuwa kinaendelea kule kazini au na mtu mwingine. And it bothered him because he's such an easygoing person. Na ilikuwa inamsumbua kwa sababu yeye ni mtu wa mwepesi wa kuachilia. So as you grow in your marriage, you're growing in the knowledge of who your spouse is and understanding. Kwa hiyo unapoendelea kukaa kwenye ndoa unakuwa katika ufahamu wa kumuelewa mwenza wako yupoje na ni nani. I had to learn how to take my pastor hat off. Na nilijifunza kutoa kichwa cha mchungaji wangu ambacho kilikuwa kimenikalia kukiweka pembeni. When I came in the door of the house. Nikiwa nimefika kwenye malango ya nyumba yangu. I had to pick up my dad hat. Ilikuwa inabidi nimtoe nimtue babangu. And my husband hat. Na okay, ilikuwa inanibidi nivae kofia ya ubaba na ya mume. So that I could realize who I was talking to. Ili niweze kuelewa naongea na nani. What happened at work need to stay at work. Kile kilichotokea kazini inabidi kibaki kazini. And what's about to happen in this home needs to stay in this home. Na kile ambacho kitatokea nyumbani kwangu inabidi kibaki nyumbani kwangu. Which brings me to another point. Ambacho hapa inaleta katika pointi nyingine. This will probably go against your cultural grain. Wakati mwingine inaweza ikaenda kinyume na utamaduni wenu. But we do not let our families run our marriage. Lakini naomba niwaambie haturuhusu familia zetu na ule utamaduni wa familia zetu uendeshe ndoa yetu. The Bible says. Biblia inasema. For this cause. Kwa sababu hii. Shall a man. Mwanaume. Leave his father and mother. Atamwacha baba yake na mama yake. But ladies. Lakini wanawake. He's not expecting any less of you. Hawahitaji kitu chochote kichini ya hapo. You're leaving your father and mother. Okay. Mwanaume mwanamke anamwacha baba yake na mama yake. And you're coming now to form your own family. Na unakuja sasa kutengeneza familia yako mwenyewe. What happens in your marriage is between you. Kile kinachotokea kwenye ndoa yako ni katikati yenu nyinyi. You have to find your own way moving forward. Lazima utafute njia yako ili utoke kusonga mbele. How will you do holidays? Utafanyaje likizo wakati wa likizo? How will your family makeup be? Je, utafanyaje familia yako iwe sawa na wewe? We did not let our family rule our calendar. Sisi hatukuruhusu familia zetu zitawale ratiba ya familia yetu ya ndoa yetu. And when I talk about family. Na ninapoongea kuhusu familia. I'm talking about her mom. Naongelea kuhusu mama yake. And my mom and dad. Na mama yangu na baba yangu. We had to sit them down. Lazima ilibidi tuwakalishe chini. And say you do not run our family. Tukawaambia jamani nyie hamuendeshi familia yetu. I moved out of your house. Mimi nilishatoka kwenye nyumba yenu. And we have established our own house. Na sisi tumejenga nyumba yetu wenyewe. Hallelujah. Amen.
Now, that may be culturally against the grain for you. Na unajua inaweza ikawa inaweka utamaduni tofauti na vile ambavyo tumezoea kwenye tamaduni zetu za Kiafrika. But consider your spouse and your kids before you make decisions based on what your family wants. Lakini naomba wafikirie na uwatafakari kwanza mke wako na watoto wako kabla hujafanya maamuzi yoyote na familia yako. There's nothing wrong with getting advice from mom or from dad. Hakuna kosa au matatizo yote kwamba ukiomba uombe ushauri kwa baba yako au mama yako. You can take wise counsel from them. Unaweza kupata mashauri ya hekima kutoka kwao. But the ultimate decisions are between the two of you. Lakini maamuzi ya mwisho yanatoka kati yenu ninyi wawili. And one more thing. Na jambo moja la ziada. Amen. One more thing. Jambo jingine la ziada. You're talking to your parents. Unapoongea na wazazi wako. Don't tell them the things that the spouse has done that will make them look badly on your spouse. Jamani. Unapoongea na wazazi wako. Usipeleke mambo ya mwenzi wako anayokufanyia ambayo yatawafanya wazazi wako wamuone yule mwenzi wako ni mbaya. Amen. Yeah. If you tell your friend something negative about your spouse, ukiwaambia marafiki zako kitu kibaya kuhusu mwenzi wako, the next time they see him, wakati mwingine wakimuona, they're going to have to filter what you just told them. Wataanza kuchuja tena yale ambayo uliwaambia. And they're going to look negatively upon them. Na watamwangalia huyu mtu kwa jicho baya. So learn to keep things between you and your spouse. Kwa jifunze kuweka mambo kati yako wewe na mwenzi wako. Find trusted counselors you can visit with. Tafuta washauri wa binafsi ambao mnawaamini ambao mnaweza mkawafuata. But be careful of the words you express. Lakini uwe makini na maneno unayoyasema. Amen. Amen. Anything else? Number four, don't expect perfection. Oh yeah. Jambo la nne, usitarajie kukutana na mambo yani kwamba yuko perfect, yuko amekamilika. I thought I was perfect. Mimi nilidhani nimekamilika sana. And then I let him know he's not. Na mimi nikamfanya ajue kwamba bwana hujakamilika. Kuna mapungufu kibao. And I'm not. Na kweli sijakamilika. We need to laugh about our differences. Kwa lazima tujifunze kuhusu tofauti zetu. We love our spouse because of those differences. Tunawapenda wenzi wetu kwa sababu ya hizo tofauti zao. Most likely because the spouse is different from ourselves. Kwa sababu wale wenzi wetu wako tofauti na vile ambavyo sisi tupo. And as those things become difficult, we need to start appreciating those things again. Kwa hiyo kama tutaona hayo mambo yamekuwa ni magumu, yani kama unaona mwenzi wako ana mambo magumu yaelewi, anza tu kuyakubali. Here's what you need to understand. Everybody thinks differently. Kila mtu anafikiri tofauti. And because she sees life different than I see it. Na kwa sababu huyu anaona maisha tofauti na vile ambavyo mimi nayaona. Doesn't make her right and me wrong. Haimfanyi kwamba yeye awe sahihi na mimi niwe nimekosea. And it doesn't make me right and her wrong. Na hainifanyi mimi niwe sahihi na yeye awe amekosea. In fact, there was a famous general of the United States Army. Na kulikuwa na mkuu mmoja wa majeshi kule Marekani. His name was General George Patton. Alikuwa anaitwa General George Pack. And he said if everyone is thinking alike. Na kila akasema kwamba watu wote tukifikiria sawa. Then somebody's not thinking. Kwa hiyo kuna mtu mmoja hapo afikiri. She's going to see things different. She was raised in another state. Huyu alilelewa katika mji mwingine, kwa hiyo anaona vitu tofauti. With no rules in the house. Na katika nyumba yangu kulikuwa hakuna sheria, yani ni nyumba huru. And I was raised by a military man. Na mimi nimelelewa na mjeshi. And I had to shine his shoes every day. Na mimi nilikuwa ninajaribu kung'arisha kiatu chake kila siku. In fact, I had to shine them so brightly. Na mimi nilikuwa natakiwa niking'arishe sana. That he had to see his reflection in his shoes. Yaani mpaka aone taswira yake akiangalia kiatu anajiona sura yake. Let's just say he went 20 years after we married. He went 20 years and never polished his shoes. Na nanikwambie ilikuwa miaka na mpaka sasa ni miaka 20 hajawahi kubrush kiatu chake. Never clean them. And I have a hard time getting him making the bed. Na mimi nina wakati mgumu kumfundisha kutandika kitanda. Hey, my dad would come in the morning. Babangu alikuwa anaweza akaja chumbani asubuhi. And he would have a coin in his hand. Anaweza akaja na sarafu mkononi mwake. And your bed had to be made tight.
Na kitanda chako lazima kinyoshe vizuri kabisa. And he would bounce the coin on the bed. Ili kwamba akitupa ile sarafu kitandani. And it had to hit the bed. Na akipiga ikipiga kitanda. And bounce back up. Na ile sarafu iruke imrudie. So that he could catch it. Ili aidake. Yaani nyosha kitanda nikitupa sarafu ipige irudi juu ni idake. If it did not do that. Kama isipofanya hivyo. You had to remake the bed. Lazima utandike kitanda tena. That's why he slept like a dead man. Ndio maana alikuwa analala kama mfu ili asivuruge kitanda. That's exactly right. Na hiyo ni sahihi kabisa. He looked like a man in a coffin when he was in his bed. Yaani alikuwa kama vile maiti ipo kwenye jeneza akiwa kitandani. Atikisiki. Not anymore though. I got him tossing and turning. Ah, na hafanyi hivyo tena ni shamvuruga vuruga hapo naye anavuruga tu kitanda. Goma draw. That's true. I have to fight for my covers. Na hiyo ni sahihi. Kwa sasa hivi na mimi napambana nipate shuka la kujifunika. Tunagombaniana hapa. And my battle cry is I'd rather fight than switch. Na yani imenilazimu niamue kwamba lazima na mimi nipambane. Kwa hiyo hapo huyu anavuruga kuvuta shuka huku na mimi navuta huku. Let's give you this last point. Naomba tutoe hii pointi ya mwisho. Don't forget the picnics. Naomba tusisahau ile mitoko. Or the celebrations. Au zile sherehe baba zangu tunasikia mitoko. No picnics? Oh. Okay, in America a picnic is where the two of us would go to the city park and eat a sandwich. Na unajua kule kwetu Marekani yani mitoko. Jamani mitoko sio dhambi. Sema amen. Mitoko ni ile tunamua tunatoka tunaenda kula sandwich nini mapiza mabaga na yenyewe ni wokovu wachungaji. So really what we're saying is the way you wooed your wife. Kwa hiyo hiki ambacho tunakisema kwamba kile na ile namna ambavyo unamfanyia mke wako is the way you should continue to love your wife. Yaani vile ambavyo ulikuwa unamfanyia ile wakati wa uchumba. Twende tukale chips, tukutane wapi unanunulia soda, fanya hivyo hata kwenye ndoa. It becomes harder and harder as we have children and ministry. Unajua wakati mwingine inakuwa ngumu tukishakuwa na watoto na huduma. But you should work at taking time just the two of you. Lakini lazima ufanye upambane iwezekanavyo kupata muda wanyewe wawili tu sio na washirika. The Song of Solomon gives us a lot of good things. Wimbo ulio bora unatupa vitu vingi sana vizuri. There's one verse in there. Kuna mstari mmoja hapo. I'm not going to tell you which one. Sitawaambia ni mstari gani. And so every now and then Jada will be smiling at me. Wa mara zote ambapo Jada alikuwa akitabasamu kuniangalia. And I say, "Honey, namwambia mpenzi, your teeth is finer than goat hair." Namwambia meno yako yani ni mazuri kama goat hair. Okay. A goat. Yani kama meno yako ni mazuri, unafahamu meno ya mbuzi au beberu yanakuwa kama yana yana rangi ya dhahabu hivi. Eh, kwa anamwambia meno yako ni mazuri kama meno ya beberu. That's in the Bible. I know you didn't understand that. Najua hujaielewa hiyo lakini ipo kwenye Biblia. But I never have figured out how Solomon could tell his beautiful wife. Lakini nilikuwa sijaelewa kwa nini Solomoni alikuwa anaweza Sulemani alikuwa anaweza akamwambia mke wake. And compare her smile to the skin of a goat. Na kufananisha ile tabasamu lake na ngozi ya mbuzi. So when I'm feeling a little on top of life and frisky. Na nikijiona kuna wakati najifika najihisi kama vile niko juu yani ya maisha niko safi hapo. A little romantic. Yeah, kuna muda anakuwa jamani romantic yani kuwa na mahaba, mahabbat. That's when I start telling her these. Yani nikiwa katika ile hali nimejaa mahabbat naambia mke wangu hayo maneno. There was a time when we lived in Greenville, Mississippi. Kuna wakati ambao tulikuwa tukiishi kwenye sehemu inaitwa Mississippi. And I had gone out to play golf with some of my friends. Nilikuwa nimeenda kucheza golf na baadhi ya rafiki zangu. And so when I came back home. Kwa nikarudi nyumbani. There was a note on the door. Kulikuwa na kitu mlangoni. It said go to the barber shop. Ikani kulikuwa na kuna ujumbe hapo mlangoni umeandikwa kwamba nenda kwenye sehemu ya kinyozi. And I was thinking to myself. Na nikawa nafikiria. I don't need a haircut. Sihitaji kunyoa nywele.
But I went to the barber shop. Lakini nikatini kaenda kwenye saluni ya kinyozi. And I walked into the barber shop. Na nikaingia pale saluni. And my friend owned the business. Na yule rafiki yangu alikuwa anaimiliki ile biashara. And he said, "Mike, how you doing?" Akanambia, "Mike, unaendeleaje?" I said, "I'm doing good, James." Nikamwambia, "Naendelea vizuri, James." And he said, "Sit in this chair." Akanambia, "Kaa kwenye hichi kiti." And then he said, "I have something for you." Na akanambia, "Ninacho kitu kwa ajili yako." And it was a note. Na ilikuwa ni ujumbe. And the note told me to go somewhere else. Na ule ujumbe ulikuwa unaniambia nitoke pale niende sehemu nyingine tena. And I looked at James. Na nikamwangalia James. And I said, "What is going on here?" Nikamwambia nini kinaendelea hapa? He said, "I don't know, but a pretty lady delivered the note." Akaniambia mimi sijui lakini kuna mlimbwende mmoja aliacha ujumbe hapa. And so I went to 3 or 4 locations. Kwa hiyo nikajikuta nimeenda kwenye sehemu kama 4 hivi. And every one of them said go somewhere else. Na kila nilikwenda nilikuwa napata ujumbe nenda sehemu fulani. And then I ended up at a car dealership, at a place that sells cars. Nikajikuta nimeishia kwenye sehemu ambapo wanauza magari. And my friend owned it. Na rafiki yangu ambaye namfahamu pale. And he said, "Get in the car with me." Akaniambia ingia kwenye gari hapa na mimi. And he drove me around town. Na akanizungusha mjini hapo. And I said, "What are we doing?" Nikamwambia sasa tunafanya nini jamani? He said, "Relax." Akaniambia tulia. He said, "You got a pretty lady waiting for you." Akaniambia una mlimbwende mmoja anakusubiri. And then he took me to a hotel. Kwa hiyo akanipeleka kwenye hoteli moja. And he said, "Go inside." Akaniambia ingia ndani. And the clerk will tell you what to do. Na huko ukiingia ndani watakwambia nini cha kufanya. The bottom line was, na mwisho wa habari ilikuwa ni hivi. She was helping us to celebrate our anniversary. Oh, alikuwa ananisaidia mimi na yeye tusherekee miaka yetu kadhaa ya ndoa. And she sent me to all these places. Kwa hiyo alinizungusha hizi sehemu zote. But she had a room at the hotel. Lakini alikuwa ameshachukua chumba hapo hotelini. And they brought in a private dinner. Na wakatuletea chakula hapo cha kwetu wenyewe chumbani. And then we had a lot of fun that night. Na hapo tulifurahi sana. Hallelujah. Hallelujah. You got to spice up your life. Jamani lazima uyanogeshe mapenzi maisha yatakiwa kupambwa pambwa. Sema amina. Yeah. You know, when I did that, that was actually during a very rocky time in our marriage. Na unajua nilifanya hivyo katika kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi kigumu kidogo cha mapambano kwenye ndoa yetu. We were having a difficult time. Tulikuwa na changamoto kidogo. We had 2 toddlers at home, 2 small children. Tulikuwa tuna watoto wadogo wawili. He was working a lot of hours at the bank. Alikuwa anafanya kazi kwa masaa mengi kule benki. And rather than grumble and complain about it, na badala ya mimi kulalamika na kutoa lawama nyingi kwa ajili ya hayo, I tried to do something that would show that I appreciated him. Nikajaribu kufanya kitu ambacho kitamuonyesha kwamba mimi ninamshukuru na ninatambua yale anayoyafanya. So a lot of time out of our own hurts. Kwa hiyo mara nyingi katika mioyo yetu, we can love unconditionally and it will bring a special bond. Tunaweza tukapenda bila mipaka na italeta muunganiko mzuri sana kati yetu. So, huh? Yeah. So, the Bible says every man must love his wife as he loves himself. Ephesians 5:33. Wa Efeso sura ya 5 mstari wa 33. Efeso 5:33. Jamani tunafurahia darasa. Eh, wacha tumeze hizi pana do tupone jamani. Okay. Go ahead and read it. Okay. Nitasoma Waefeso 5 mstari wa 33. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. So Let me kind of wrap this up by saying this. Naomba niweke mjumuisho wa mambo yote haya kwa kusema hivi. It's a quote from Barrett Bricker. Na nimenukuu kutoka kwa mtu anaitwa Barrett Bricker. And he's a writer. Na yeye ni mwandishi. And he made this statement. Na alisema kauli hii. Success in marriage. Mafanikio katika ndoa. Does not come merely through finding the right mate. Hayaji kwa kupata mwenzi sahihi mnayefanana. But it comes through the right mate. Lakini inakuja kupitia mwenzi sahihi. So once you've made that choice. Kwa hiyo kama umeshafanya hayo hayo machaguzi ulionayo, you have to develop that person into the right mate. Unatakiwa umtengeneze huyo mtu umuendeleze awe mwenzi sahihi wa kukufaa. And they have to develop you into the right mate. Na lazima na wenyewe wakutengeneze ili uwe mwenzi unayefaa kwao. And through the love we have for one another. Na kuthibitisha kuudhirisha ule upendo ambao tunao katikati yetu. Along with the help of the Holy Spirit. Pamoja na msaada wa Roho Mtakatifu.
The right things come forward. Vitu vingi vinakuja mbele. Kitu sahihi kinakuja mbele. So that we can have a successful marriage. Ili tuweze kuwa na ndoa yenye mafanikio. I will tell you how to spell marriage. Nataka nikwambie namna ya kutamka neno ndoa, marriage. And you spell it W-O-R-K. Na naomba useme W-O-R-K manake kazi. In our language that means work. Kwa lugha yetu yani ndoa maana yake ni kazi. Because every day you got to get up and work for that mate. Kwa sababu kila siku lazima uamke ufanye kazi kwa ajili ya huyo mwenzi wako. You got to work to make yourself do what's right. Na unatakiwa uinuke ufanye kile ambacho kwako ni sahihi. And you have to work to accept what she does for you. Na unatakiwa ufanye kazi kukubali kile anachokifanya kwako. Go ahead. Are you done? I'm done. No. Now, we want to close with this. Na tunataka kuhitimisha kwa kufanya hivi. Your marriage is a light to the world around you. Yes. Ndoa yako ni nuru kwa dunia iliyokuzunguka. The way you love your spouse is going to either draw people to Jesus or repel them from Jesus. Namna unavyompenda mwenzi wako itaamua kwamba je utavuta watu waje kwa Yesu au itawakimbiza watu mbali ya Yesu. If you are treating your spouse the way the world treats their spouse. Kama unamfanyia mwenzi wako au unamtendea mwenzi wako namna ambavyo watu wa dunia wanawatendea wenzi wao. You're not showing them anything better. Hauwaoneshi kitu chochote kizuri. You need to make sure that your marriage is showing them the love of God. Lazima uwaoneshe kwamba ndoa yako inawaonesha upendo wa Mungu. And they will see that there is a better way of living their life. Na wataona kwamba kuna namna nzuri ya kuyaishi maisha yao. Men, let me say this. Wanaume naomba niseme hivi. Every day when I get up. Kila siku ninapoamka. I tell her how beautiful she is. Na ninamwambia jinsi gani alivyo mzuri. I tell her how good she looks. Na namwambia namna gani anapendeza. I tell her that in the morning. Namwambia hivyo asubuhi. I tell her at noon. Namwambia mchana. And I tell her at the end of the day. Na namwambia jioni siku inapoisha. Because if I don't tell her that. Kwa sababu nisipomwambia hivyo. Somebody else will try to whisper in her ear. Mbaya zaidi kuna mtu ataanza kumnongoneza hayo. But I want her to know. Lakini nataka mke wangu ajue. That she's the apple of my eye. Kwamba yeye ni mboni ya jicho langu jamani. And I always tell her I love her. Na mimi huwa namwambia hivyo kila siku. Everybody stand up. Naomba kila mmoja simama. Husbands and wives, hold hands. Naomba kama uko na mke wako au mume wako tafadhali shikaneni mikono. Kama umekaa na mwenzi wako tafadhali naomba mshike mkono. Yes. If your spouse is not with you, kama mwenzi wako hayuko hapa na wewe, just grab a hold of your arm in faith. Shike mkono wako mwingine kwa imani. Same thing for those that are believing for a spouse. Sema vitu ambavyo unaviamini kwa ajili ya mwenzi wako. Hallelujah. Hallelujah. Bow your head. Inamisha kichwa chako. Father, Baba, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I pray for every person here. Ninaomba kwa ajili ya kila mtu hapa. For every marriage. Kwa kila ndoa. I pray that it will prosper. Ninaomba kwamba Baba uwafanikishe. I pray that it will grow. Ninaomba kwamba Bwana hiyo ndoa ikue. I pray Father God that it will be long lasting. Ninaomba Baba kwamba hiyo ndoa idumu. Until death do us part. Mpaka kifo kitakapo tutenganisha. I pray that we will learn to be the loving husband. Ninaomba kwamba tujifunze kuwa wa baba wenye upendo, waume wenye kupenda. The loving wife. Wake wenye kupenda. And that we would both learn to love our children. Na kwamba sote tutajifunza kuwapenda watoto wetu. That when people come into our home. Na kwamba watu watapokuja kwenye nyumba zetu. They will say. Watasema. This is a home of peace. Hii ni nyumba ya amani. This is a home of love. Hii ni nyumba ya upendo. This is a home of prosperity. Hii ni nyumba ya mafanikio. I thank you, Father. Nakushukuru Baba. For those who are desiring a spouse. Kwa watu ambao wamedhamiria kwa wenzi wao. I pray that you will order their steps aright. Ninaomba kwamba uongoze hatua zao kwa usahihi. And I thank you for it. Na ninakushukuru kwa ajili ya hayo. Thank you that you will lead them by the Spirit. Asante kwa sababu utawaongoza kwa roho wako. And it will be a fulfilling spouse. Na itakuwa ni wenzi ambao ni wawajibikaji wenye kutimiza mahitaji yao. Father, we know that our total fulfillment can only come from you. Tunajua Baba kwamba utoshelevu wetu unatoka kwako.
But let each other Lakini baba tuongoze sisi wote. Fulfill some needs that the other one needs. Acha sisi tuyatimize mahitaji ambayo wenzi wetu wanayahitaji. And let us learn to trust in the Lord. Na tufundishe kukuamini Bwana. With all of our hearts. Kwa mioyo yetu yote. Let us not lean to our own understanding. Acha tusizitegemee akili zetu wenyewe. But in all of our ways. Katika njia zetu zote. Let us acknowledge you. Acha tukukiri na kukujua wewe. And let us have a prosperous family life. Na acha tuwe na familia zilizofanikiwa sana. And we thank you for it. Na tunakushukuru baba kwa ajili ya hayo. And Father, if there's something that's been heard today. Na baba kama kuna kitu ambacho kimeumizwa leo. That you have pricked our hearts on. Baba kama kuna kitu ambacho tumekisikia leo ambacho kimevunja mioyo yetu. I pray right now that we will repent. Ninaomba baba kwamba wakati huu tupe nafasi ya kutubu. We will adjust. Tujisogeze. And we will re-engage. Na tutarudi tena kwenye nafasi zetu. And we thank you for this today. Na tunakushukuru kwa ajili ya haya leo. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Amen and amen. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bwana uniinue kwa imani nisimame nipande milima yote Bwana unipandishe Sema Bwana uniinue kwa imani nisimame tupande milima yote nipande milima yote Nisikae duniani nimali pa shetani apo apo eki wanaka kuendele ya Baba tunakushukuru wewe unatupenda kuliko sisi asante baba kwa kutuangalia asante Yesu kwa kutuona maeneo tuliyoferi maeneo tuliyoshindwa wenyewe baba umeona utupandishe kwenye viwango vya utumishi wetu asante kwa mchungaji asante kwa kiongozi huyu bae Bwana umempa neema ya kulielewa neno hili sante kwa watumishi wako ulio watumia kama vyombo mke na mae Bwana wameleta ujumbe kwetu kwa vitendo na kwa ishara tusaidie baba tuponye ndoa zetu huduma zetu zitapona watoto watapona familia zitapona Yesu tustawishe tena Yesu tupe neema sante Bwana tunajiachilia mikononi mwako kwa Yesu Kristo Bwana na mwokozi wetu amen naomba tukae Mungu wa mbinguni awabariki please naomba msiondoke baki hapa hapa naomba mbaki hapa mchungaji kazio tafadhali Wapendwa mnakumbuka jana tulikubaliana kesho ndio hitimisho. Si ndio?
Jamani sindio? Yani wapendwa mimi nasikitika kwa sababu kuna watu ndo wanaingia sasa hivi. Sasa hivi ndo wanakuja. Na kuna wengine wamekuja vipindi vyote vimeisha. Sasa kesho ni vipindi viwili tu. Tunafunga anagawa vyeti. Sasa kuna mambo mawili kesho yatatokea. Yani kama utahudhuria kile kipindi cha kwanza na cha pili vyote, cheti chako hata kupa yeye mgeni rasmi. Yani nitaviacha hapa apateku, utakuwa unakuja unapewa tu aidha na mlinzi au utapewa na mjumbe yoyote atakayekuepo hapa. Jamani sawa eh? Lakini pia utaratibu mwingine wa kesho utakaofanya, tutapanga kwa makundi kwa sababu mko watu wengi hapa. Tutaweka A, B, C kundi moja. Tena tutapanga kwa alphabet. Kwa hiyo ni vizuri uwahi mapema uje ujue unakaa wapi. Wakati anaita vyeti, unajua akisimama kwa muda mrefu ataumia watu wote nyinyi. Jamani amen. Kwa hiyo niwaombe sana. Jambo lingine, kesho sitachukua jina tena kwenda kutengeneza cheti. Waliohudhuria jana na leo basi. Watakao kuja kesho tutawashukuru kwa kuja, na watakula chakula na sisi mchana, na tutawapa mkono wa heri, lakini mwakani na wao wapambane waje wachukue cheti. Amen. Naomba nimlete Askofu Kazio aseme machache kuhusiana na ile zawadi yetu ya wageni, alafu tutaenda kumaliza. Karibu baba. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Inawezekana uliingia hapa na mambo mengi, lakini kupitia somo ile ambalo watumishi wa Mungu wametufundisha toka alipoanza asubuhi na hili la mwisho la ndoa, ninaamini kuna hatua tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tuna mshukuru Mungu sana Mr. Mchungaji Lonas kwa sasa sisi ni bishop wao, nimuite tu mzee wetu Kanemba kwa kutuletea watu hawa wazuri huku. Lakini kichocheo au mtu aliyeleta msukumo ndio mtumishi wa Mungu. Kwa wale ambao mnakumbuka toka tukiwa na mtumishi wa Mungu aliyetangulia miti mingi, amekuwa kichocheo cha Mbeya kupata vitu mbalimbali muhimu. Kwa hiyo hebu tumpigie makofi mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana mtumishi. Kazi yako ni njema. Amekuwa anatujali Mbeya mara kwa mara, na ni yeye aliyesukuma hilo kwamba hawa watu hebu wa Mbeya waende Mbeya, kuna kitu watapata. Na Mbeya tumepata kitu. Sasa wapendwa, jana kuna mwenzetu mmoja na Mungu ambariki alikwenda kutoa wazo au alikuja kutoa wazo kwa mtumishi wa Mungu Kanemba kwamba tumekula vakiro, tumekula vya kimwili, na hata ukumbi huu na nini, gharama zote nyingine hawa ndugu zetu Mr. Mike na timu yake ndio walohusika, walichangia au wamejitoa kwa ajili yetu. Ni Biblia, nyinyi ni wasomi wa Biblia, inafundisha mengi. Kuna wakati ninazungumza neno moja, heri kutoa kuliko kufanyaje, kupokea. Sasa mwenzetu alipotoa wazo lilikuwa ni wazo jema, kwamba hawa wajahitaji wala wajasema hivyo, wala sio mchungaji Kanemba akasema hivyo, ila katikati yetu kuna mtu alipata msukumo na akatoa hilo neno kwa mchungaji, na mchungaji akasema ni jambo jema kwamba tutafanya changizo au tutatoa sadaka, ambayo hii sadaka itatumika maalumu kuwanunulia zawadi hawa ndugu zetu wapendwa. Na alisema mchungaji Kanemba, na mimi narudia, hakusema kwamba mtu analazimishwa, la hasha, na kama hauna yule aliyejua naona, ila kama unacho kaminya nayo aliyejua naona. Sasa mimi naomba wao walijitoa kwa ajili yetu, na sisi tujitoe kwa ajili yao, ili watoke na zawadi ambayo itawapa kumbukumbu ya kwamba Mbeya tunatakiwa kurudi, sio tu kwa maneno bali kwa uhalisia waweze kurudi. Unajua wenzetu wanathamini sana zawadi. Kitoa zawadi afu akajua hii imetoka Mbeya, naweza ikamfanya kila kienda huko akumbuke Mbeya, badala ya kupanga mwezi wa 9 wa 10 kama hii sasa ukasikia wamekuja mwezi wa 3 au 4. Kwa nini? Kwa sababu ya kile tutakachofanya. Lakini sio tu tunatoa zawadi kwa ajili yao, lakini hata mbele za Mungu ni shukrani. Kwamba Mungu tunakushukuru kwa kile ambacho tumepewa. Mimi nikwambie, nimepona kwenye maeneo mbalimbali ya kihuduma. Ninahudhuria semina mbalimbali, lakini na hii imekuja kitofauti. Nimekuja na mke wangu, namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa sababu hapa katika alipokuwa anazungumzia habari ya mke na mume,
na ufundishaji wao unavyofundisha. Ah, unaweza ukaja kukuta ndoa yako ulitaka kukata tamaa mwakani, lakini sasa umetiwa moyo uende milele. Unajua amezungumza jamaa ushuhuda wake miaka 42 katika ndoa. Na wenzetu nchi za wenzetu huko napata shuhuda nyingi za mambo ya ndoa zinavyo paraganyika. Hawa ni sehemu ya wale waliotengwa kama Gosheni. Na mimi naomba Mungu atusaidie kwa sadaka hii ya shukrani tunayotoa, kwa sadaka hii changizo hili, na wewe ndoa yako itengwe na mabalaa, tufike kule ambako Mungu amekusudia. Kunawezekana kumbe kubadilika. Watu miaka 42 anakueleza jinsi alivyokuwa analala hivi mwenzie hivi, walivyokuwa wanapishana, walivyokuwa wanafanyaje. Sasa inawezekana wewe ulipopishana na mwenzio ulishaanza kuamua kusema mimi ndoa hii itanishinda. Haitakushinda mpendwa. Si tunaona? Mimi ndoa yangu ina miaka 30 karibu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Iko 28. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini ningependa nifikie 42 na kama Yesu hajarudi hata 50 ili tusiachane mpaka milele. Haleluya. Na mimi naamini na wewe ndoa yako, kwa sababu hii changamoto ya ndoa taifa letu pia ni kubwa. Sasa nisikuingize kwenye somo lingine. Lengo langu tu ni shukurani, tujue Mungu kashughulika na sisi kipekee. Na usikose kesho, maana inawezekana kesho kaendelea hata na kufanya vitu fulani muhimu. Kwa hiyo njoo kesho malizie. Cheti ni ziada, lakini hiki tunachopata kina maana zaidi ya cheti. Kitabadilisha kanisa lako, kitabadilisha kanisa langu. Tumeambiwa hapa jinsi gani kanisa lenye afya, watumishi wa Mungu, usikose kesho. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wako kuanzia jana leo, na ninakuomba sasa andaa sadaka njema. Andaa sadaka njema kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya ndugu zetu, ambao hiyo itatumika kwa ajili ya zawadi. Hii si kwa ajili ya chochote, ni kwa ajili ya zawadi. Yes. Kwa ajili ya watumishi wa Mungu hao. Ya kwamba nao namshukuru Mungu, Mungu umefanya kitu kwa ajili yangu. Sijui kwa ajili yako, lakini mimi namshukuru Mungu kuna kitu Mungu kafanya kwa upande wangu. Andaa sadaka njema, na ninaamini hiyo ambayo utaitoa kama shukurani, lakini pia utaitoa kama vile changizo kwa ajili ya hiyo kitu, Mungu atakukumbuka na wewe katika mengi. Funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu. Nani kama wewe uliyekuweko, uliyeko ambaye upo wa milele. Asante kwa mtumishi wako mchungaji Kanemba na timu yake. Asante kwa mchungaji Lonas. Asante kwa kila mmoja aliyehusika hata semina hii kuwepo hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya Mike na timu yake. Asante kwa watafsiri, asante kwa praise team. Asante kwa kila mmoja ambaye Mungu amefika kufanya semina hii ifanyike kwa mafanikio. Sasa umefika wakati Mungu tunakwenda kuleta sadaka ya shukrani kwako. Na pia kama changizo kwa ajili ya kuwabariki ndugu zetu kwa zawadi. Maana sisi tumepata vya kiroho. Nasi tukifanya hivi Bwana ni sawa na neno lako. Na wewe umesema neno lako, heri kutoa kuliko kupokea. Mungu ninaomba kila mmoja anayetoa kwa moyo wa kupenda na kufurahi, ukamuongeze, ukamzidishe. Ili wewe Mungu tukuzwe kupitia maisha yetu. Ili wewe Mungu tukuzwe kupitia yale ambayo umeleta kupitia watumishi wako hawa. Hakika kwa kila mmoja aliyehudhuria toka jana, leo mpaka kesho, aidha aliyeingia leo tu mpaka sasa, tunajua hatujatoka, hatutatoka kama tulivyokuwa. Asante kwa sababu umetubariki kwa neno lako, umetubariki kwa yale waliojitoa chakula, kupata ukumbi na vyote vinavyoendelea. Mungu abariki watumishi wako, na sisi tunapoenda kutolea sadaka hii ya shukrani, Mungu tunaomba utubariki, utuongeze, utuzidishe, na yale tuliyoyapata tukayatendee kazi. Makanisa tukaone yakikua na kubadilika, yakiwa yenye afya na yenye udhihirisho wa nguvu zako. Ndoa tukaone na familia zikimarika na kustawi. Asante kwa sababu Bwana hautatuacha tubaki kama tulivyo. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu ninaomba utende, maana wewe ni mwaminifu. Kwako hakuna lisilowezekana. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Basi karibu tumtolee Mungu sadaka kwa ajili ya hili ambalo tumezungumza. Karibu praise. Basi hatuna chombo maalum sana, ila sadaka inapokelewa kwa chombo chochote. Jamani, amen. Mungu awabariki. Naomba tukishatoa tukae niwape maelekezo matangazo ya mwisho, twende tupate chakula. Naomba ukishatoa sadaka usiondoke. Namshukuru Mungu.
kwa Mungu umetupa kibali cha kuweza kusanyika ili Mungu tuweze kujifunza neno lako lenye uzima. Nasi Bwana majeshi, pasipo neno lako Mwokozi hatuwezi kufanya kitu chochote. Ndio maana Mwokozi tumekusanyika ili Mungu tuweze kupata maarifa mbele zako Kristo. Sante mfalme ajabu kwa watumishi wako Bwana ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi yako. Mungu nasi Bwana majeshi, tunahitaji Mwokozi tukafanyie kazi yale aliyotufundisha siku ya leo. Kila mmoja akabebe lile aliyojifunza siku ya leo.